Yangu ni machache. Kwanza babu. Babu. Nataka kukaribisha Makadara. Hapa ni nyumbani kwako. Anytime. Nataka kumeet Wajaluo, Waluya, karibu. Uingie ongea na watu wako. Nataka kushukuru jamii ya Wajaluo. Tulianza 1992. Ndio nilianza kusimama. Nikashindwa na 18 votes. Nikasimama tena 97, nikashindwa. 2003, Wajaluo walikuwa 9, Mkikuyu moja, na mimi Mluya moja. Nikashinda kiti ya kansla. Mpaka saa hii, Wajaluo wamesimama na mimi 100%. Na hiyo nawatolea shukurani sana sana sana. Kwa sababu, ndio unaona mimi mara mingi nina support Raila Amolo Odinga. Mimi nimetembea na Raila, babu alinipata, akanijoin, tukaenda pamoja. Mimi na babu tumefungwa, tumeenda ndani. Hakuna watu wamesafa kwa hii chama kama mimi na babu. Si mnajua hivyo. Na mimi nilisema wakati moja baba akiwa president, lazima watu wafue kiasi, mnakumbuka. Na mimi nilisema Raila ndio kiongozi wetu. Hapa Makongeni babu, tunaishi sababu ya Raila Amolo Odinga. Ama sivyo tukakuwa tumefukuzwa. Si ni kweli? Chama ya ODM, hakuna transition nafanywa saa hii. Baba ndio bado party leader. So tukienda na maneno haraka haraka, tutaharibu. Nyinyi patieni babu, akue kwanza kiongozi wenye Wajaluo. Akue hapo, mumpatie nguvu. Bila mmesema. Anataka kiti ya governor 2027. Pia yeye mpatie nguvu. Kwa sababu bila nguvu ya jamii hauwezi ena mahali. Hata sisi Waluya tutapeana kura 2027. Tumesimama na baba, tukiwa na Mudavadi, tukiwa na Weta. Sisi Waluya tulipigia Raila Amolo Odinga. Ndani ya chama gani? ODM. So, leo babu amekuja, ametembea Kenya mzima, anaomba kura, anajulishana watu wake na watu wake. Na hiyo hatuna shida nayo. Mimi ni chairman ODM, na mimi kama chairman ningeongea kama pendesha kwa hapa, lakini ameenda. Mimi nikiambiwa ni left, nitabadilika tu left. Wajua mimi ni chairman, mimi si ordinary person. Mimi chairman wa chamba, si ndio? Leo baba akiamka sema ni babu, ninapiga bautani. Singoji. So mimi nikisema hivi, hakuna mtu anapinga babu na hakuna mtu ana problem na babu kuomba kura Nairobi na Kenya. Yeye ni Mkenya na amesimama na ODM na amesimama na Raila Amolo Odinga. Jambo la pili, community ya Wajaluo. Mimi mwenyewe nilitaka kurudisha kiti yenu 2013. Nikasema Wajaluo, nikaita Raila Orengo na Nyang Yung. Nikaambia mimi liandamana kwangu Buruburu wakisema nimedunga mtu kisu. Mnakumbuka. Na mimi sikudunga mtu kisu yoyote. Na mkawacha kiti imeenda. Sasa hivi mnasema Wajaluo mtaka kiti. Na ikifika wakati hiyo nasimama. Hamtaki kuachiana. Sisi Waluya tushapata MP. Kama ndasimama MP Makadara, basi Mjaluo kwa MC hapa. Na hiyo kitu nimewaambia kila siku. Waluya wako hapa chama na kwa hapa nimewaambia, kama nasimama MP, hakuna Mluya mwingine atasimama MCA. Hapa Makongeni babu nimekuambia, Wajaluo ndio wengi. Out of 100% ni 95% wanapiga kura hapa. Kwa nini leo walipiga kura mara mbili 1992, 1997, wakuwa Wajaluo wili. Tangu siku hiyo hawajarusha kiti. Juzo walikuwa na pendeshe, Seth huyo alikuwa candidate, huyu Philip alikuwa candidate, hawa wanaongea tu hapa wote. Ala no, ulitoka baadaye. Alikuwa candidate akitoka baadaye. Waliitwa na niliita chama na Wajaluo, na wale walikuwako, nikaambia please, ongea na mtu mmoja, Mjaluo asimame mmoja. Walikataa. Sasa 2027 inakaribia. Sasa mkuna Don Luo Makongeni. Mnaweza kosa kuproduce MCA? Mnaweza kosa? So mimi naomba kama jamii ya Wajaluo, toeni mtu ule mtatoka kama nipende shee,
chama ni nani, mumweke mbele. Mimi ni chama na chama, babu wako hapa, hatuwezi kosa kulilia uko mbele seme, hii kiti ni ya Wajaluo. Wacha Wajaluo wapate kiti yao, kama walio wanapata MP, Wajaluo wapate MCA. Na mimi nikasema, hapa hapa tuko hapa, babu. Hapa tulikuwa hapa na MCA. Nikasema kisha chaguliwa, anaendanga. Siku sema hapa, wala mlikuwa, si mlikuwa hapa. So babu, nataka ongea na jamii yako. 2027, kiti lazima kuwe Mjaluo. Lazima kuwe Mjaluo. Ya mwisho, Dwandluo, Tom Ringes, simama, pigeni mzee makofi. Huyu Tom, amefanya kazi bila mshahara, ameng'ang'ana kuleta Wajaluo pamoja, na amefanya kazi mzuri. Na mtu akifanya kazi mzuri, muna msupport na ofisi yake. Pongezi sana. Makofi tena kwake. Sasa kwa hiyo heshima ya kunisikiza kama mjumbe wenu, naomba msimame. Simama. Weka makofi juu. Weka makofi juu. Pamu unataka weka makofi juu.